kitabu cha mhubiri mlango wa kwanza maneno ya mhubiri mwana wa daudi mfalme katika yerusalemu mhubiri asema ubatili mtupu ubatili mtupu mambo yote ni ubatili mtu ana faida gani ya kazi yake yote aifanyayo chini ya jua kizazi huenda kizazi huja na dunia hudumu daima jua la chomoza na jua la shuka na kufanya haraka kwenda mahali pa maawio yake upepo huvuma kusi hugeuka kuwa kaskazi hugeuka daima katika mwendo wake na upepo huyarudia mazunguko yake mito yote huingia baharini walakini bahari haijai huko iyondako mito ndiko irudiko tena mambo yote yamejaa uchovu usiyoneneka jicho halishibi kuona wala sikio halikinai kusikia yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka wala jambo jipya hakuna chini ya jua je kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake tazama ni jambo jipya limekuisha kuwako tangu zamani za kale zilizokuwa kabla yetu sisi hakuna kumbukumbu lolote la vizazi vilivyotangulia wala hakutakuwa na kumbukumbu lolote la vizazi vitakavyokuja miongoni mwao wale watakaofuata baadaye mimi mhubiri na ilikuwa mfalme wa israeli katika yerusalemu nikatia moyo wangu ili kuyatafuta yote yanayotendeka chini ya mbingu na kuyavumbua kwa hekima ni taabu kubwa ambayo mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake nimeziona kazi zote zifanywazo chini ya jua natazama mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo yaliyopotoka hayawezi kunyoshwa wala yasiyokuwapo hayahesabiki nikatafakari nikisema nimejipatia hekima nyingi kupita wote walionitangulia katika yerusalemu nam moyo wangu umeona kwa wingi hekima na maarifa nikatia moyo wangu ili kuijua hekima na kujua wazimu na upumbavu nikatambua ya kwamba hayo yote nayo ni kujilisha upepo yaani katika wingi wa hekima mna wingi wa huzuni naye aongezaye maarifa huongeza masikitiko mlango wa pili nikauambia moyo wangu haya nitakujaribu kwa njia ya furaha basi ujifurahishe kwa anasa natazama hayo nayo yakawa ubatili nikasema juu ya kicheko ni wazimu na juu ya furaha nini moyoni mwangu nikapeleleza jinsi ya kuuburudisha mwili kwa mvinyo na moyo wangu ukali ukiniongoza kwa hekima jinsi ya kushikana na upumbavu hata ni yaone yaliyomema ya kuwafaa wanadamu ili wayafanye hayo chini ya mbingu siku zote za maisha yao nikajifanyizia kazi zilizokubwa nikajijengea nyumba nikajipandia mashamba mizabibu nikajifanyizia bustani na viunga na kuipanda humo miti yenye matunda ya kila namna nikajifanyizia birika za maji ya kuunyweshea mwitu mlimopandwa miti michanga nami nikanunua watumwa na waja kazi nikawa nawazalia nyumbani mwangu tena nikawa na mali nyingi za ngombe na kondoo kupita wote walionitangulia katika yerusalemu tena nikajikusanyia fedha na dhahabu na tunu za kifalme na za kutoka katika majimbo nikajipatia waimbaji waume kwa wake nao wale ambao wanadamu wanawatunuka masuria wengi sana basi nikawa mkuu nikaongezeka kupita wote walionitangulia katika yerusalemu pia hekima yangu nikakaa nayo wala nyima macho yangu chochote yalichokitamani wala sikuuzuia moyo wangu katika furaha yoyote maana moyo wangu ulifurahi kwa sababu ya kazi yangu yote na hii ilikuwa sehemu yangu katika kazi yangu yote kisha nikaziangalia kazi zote zilizofanywa kwa mikono yangu na taabu yote niliyotabika katika kuzitenda na tazama yote ni ubatili na kujilisha upepo wala faida hakuna chini ya jua nikageuka ili kuipambanua hekima na wazimu na upumbavu kwa maana mtu amfuataye mfalme afanye nini lilo hilo tu lililokwishwa kufanywa ndipo nilipoona ya kuwa kweli hekima hupita upumbavu kwa kadiri nuru ipitavyo giza macho yake mwenye hekima yamo kichwani mwake lakini mpumbavu huenda gizani ila hata hivyo nikatambua ya kwamba ni tukio moja la mwisho liwapatalo wote sawasawa nikasema moyoni mwangu kama alimpatavyo mpumbavu ndivyo litakavyonipata mimi nami basi kwa nini nikawa na hekima zaidi nikasema moyoni mwangu wa kuwa hayo nayo ni ubatili maana hakuna kumbukumbu la milele la mwenye hekima wala la mpumbavu kwa sababu siku zijazo wote pia watakuwa wamekwisha kusahauliwa na mwenye hekima jinsi gani anavyokufa sawasawa na mpumbavu basi nikauchukia uhai kwa sababu kazi inayotendeka chini ya jua ilikuwa mbaya kwangu yani mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo nami nikaichukia kazi yangu yote nayo chini ya jua maana sinabudi kumwachia yeye atakayenifuata naye ni nani ajuaye kama huyo atakuwa mwenye hekima au mpumbavu hata hivyo atatawala juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo ambamo ndani yake mimi nimeonyesha hekima chini ya jua hayo nayo ni ubatili kwa hiyo nikageuka kukata tamaa moyoni mwangu juu ya kazi yangu yote nayo chini ya jua maana kuna mtu ambaye kazi yake ni kwa hekima na kwa maarifa na kwa ustadi naye atamwachia mtu asiyeshughulika nayo kuwa sehemu yake hayo tena ni ubatili nayo ni baakuu kwa maana mtu hupata nini kwa kazi yake yote na kwa juhudi ya moyo wake alivyojitahidi chini ya jua kwa kuwa siku zake zote ni masikitiko na kazi yake ni huzuni nam hata usiku moyoni mwake hamna raha hayo nayo ni ubatili mwanadamu hapati jema kupita kula na kunywa na kuiburudisha roho yake kwa mema katika kazi yake hayo nayo naliona ya kwamba hutoka mkononi mwa mungu kwa maana ni nani awezaye kula au kujuiburudisha kuliko mimi kwa sababu mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha bali mkosaji humpa tabu ili kukusanya na kukuta apate kumpa huyo ambaye Mungu amridhia hayo nayo ni ubatili na kujilisha upepo mlango wa tatu kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa wakati wa kupanda na wakati wa kungoa yaliyopandwa wakati wa kuua na wakati wa kupoza wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga wakati wa kulia na wakati wa kucheka wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza wakati wa kuweka na wakati wa kutupa wakati wa kurarua na wakati wa kushona wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia wakati wa vita na wakati wa amani je mtendaji anayofaida gani katika yale anayojishughulisha nayo nimeiona tabu ambayo mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho mimi najua ya kwamba hakuna jema kwao kupita furaha na kufanya mema maadamu anaishi tena ni karama ya mungu kila mtu apate kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote najua ya kwamba kila kazi aifanyayo mungu itadumu milele haiwezekani kuizidisha kitu wala kuipunguza kitu nayo na mungu ameifanya ili watu wamcheyeye yale yaliyoko yamekuwako na hayo yatakayokuwako yamekwisha kuwako, ya kuwako. naye mungu huyatafuta tena mambo yale yaliyopita ya zaidi ya hayo nikaona tena chini ya jua ya kwamba mahali pa hukumu upo uovu na mahali pa haki upo udhalimu nikasema mooni mwangu mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki kwa kuwa kuna wakati huko kwa kila kusudi na kwa kila kazi nikasema moyoni mwangu ni kwa sababu ya wanadamu ili mungu awajaribu nao waone kuwa wao wenyewe wafanana na wanyama kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama jambo moja la watukia anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu nam wote wanayo pumzi moja wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama kwa maana yote ni ubatili wote huendea mahali pamoja wote hutoka katika mavumbi na hata mavumbini hurudi tena ni nani ajuaye kama roho ya binadamu huenda juu na kama roho ya mnyama huenda chini hivyo nikaona ya kwamba hakuna jema kupita mwanadamu kuzifurahia kazi zake kwa sababu hili ni fungu lake kwa maana ni nani atakayemrudisha tena ili ayaone ya atakomfuata baadaye mlango wa nne. kisha nikarudi na kuona madhalimu yote yanayotendeka chini ya jua na tazama machozi yao waliodhulumiwa ambao walikuwa hawana mfariji na upande wa wale waliodhulumu kulikuwa na uwezo walakini wale walikuwa hawana mfariji kwa hiyo nikawasifu wafu waliokwisha kufa kuliko wenye uhai walio hai bado nam na zaidi ya hao wote nikamwita heri yeye asiyekuwako bado ambaye hakuyaona mabaya yanayotendeka chini ya jua tena nikafikiri amali zote na kila kazi ya ustadi ya kwamba inatoka katika mtu kupingana na mwenzake hayo nayo ni ubatili na kujilisha upepo mpumbavu huikunja mikono yake naye hula chakula chake mwenyewe heri konzi moja pamoja na utulivu kuliko konzi mbili pamoja na tabu na kujilisha upepo kisha nikarudi tena na kuona ubatili chini ya jua kuna mtu aliye peke yake wala hana wapili wake nam hana mwana wala ndugu hata hivyo amali yake haina mwisho wala macho yake hayashibu tajiri basi asema ni kwa ajili ya nani nafanya kazi na kujinyima nafsi yangu mema hayo nayo ni ubatili nam ni tabu kubwa afadhali kuwa wawili kuliko mmoja maana wapata ijara njema kwa kazi yao kwa maana wakianguka mmoja wao atamwinua mwenzake lakini ole wake aliye peke yake yaangukapo wala hana mwingine wa kumwinua tena wawili wakilala pamoja hapo watapata moto lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake wawili watampinga wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu kwa maana kutoka gerezani alikuja kumiliki nam hata katika ufalme wake alizaliwa hali ya umaskini nikawaona wote walio hai waendao chini ya jua ya kwamba walishikamana na huyo kijana huyo wa pili aliyesimama badala ya yule hawakuwa na kikomo hao watu wake hao wote ambao walikuwa juu yao lakini hata hivyo wale wafuatao baada yake hawatamfurahia hakika hayo pia ni ubatili na kujilisha upepo mlango wa tano jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa mungu maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za mungu kwa maana mungu yuko mbinguni na wewe upo chini kwa hiyo maneno yako na yawe machache kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno wewe ukimwekea mungu nadhiri usikawie kuiondoa kwa kuwa yeye hawiradhi na wapumbavu basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa kwani mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi walakini wewe umche mungu ujapokuwa unaona maskini kuonewa na hukumu na haki kuondolewa kwa jeuri katika jimbo usilistajabie jambo hilo kwa sababu kuliko huangalia tena wako kupita hao lakini pamoja na hayo ya nchi kwa kila njia ni mfalme anayejibidisha kwa ajili ya shamba apandeye fedha hata shiba fedha wala apandaye wingi hata shiba maongeo hayo pia ni ubatili mali yakiongezeka hao walao nao waongezeka na mwenyewe nini ila kuyatazama kwa macho yake tu usingizi wake kibarua ni mtamu kwamba amekula kidogo au kwamba amekula kingi lakini kushiba kwake tajiri hakumwachi kulala usingizi na nabalaa mbaya sana niliyoiona ya jua nayo ni hii mali alizoziweka mwenyewe kwa kujinyima na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya naye akiwa amezaa mwana hamna kitu mkononi mwake alivyotoka tumboni mwa mamae atakwenda tena tuputupu kama alivyokuja asichume kitu chochote kwa ajili ya kazi yake hata akichukua mkononi mwake hiyo ndiyo balaa mbaya sana ya kwamba kama vile alivyokuja vivyo hivyo atakwenda zake naye amefaidiwa nini mwenye kujitaabisha kwa ajili ya upepo siku zake zote hulagizani mwenye fadha nyingi mwenye ugonjwa na uchungu tazama mimi niliyoyaona kuwa ndiyo mema na yakufaa ni mtu kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yote anayoifanya chini ya jua siku zote za maisha yake alizopewa na mungu maana hilo ndilo fungu lake tena kwa habari za kila mwanadamu ambaye mungu amempa mali na ukwasi akamwezeshe kula katika hizo na kuipokea sehemu yake na kuifurahia amali yake hiyo ndiyo karama ya mungu kwa kuwa mtu hatazikumbuka mno siku za maisha yake kwa sababu mungu humtakabali katika furaha ya moyo wake mlango wa kuna baali niloliona mimi chini ya jua nalo linawalemea wanadamu kwa uzito mtu aliyepewa na mungu mali ukwasi na heshima hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote anayoyatamani walakini mungu hamuwezeshi kula katika hizo bali mgeni hula hayo ndiyo ubatili hasa nayo ni ugonjwa mbaya mtu akizaa watoto akaishi miaka mingi nazo siku za maisha yake ni nyingi lakini nafsi yake haikushiba mema tena ikawa zaidi ya hayo amekosa maziko mimi nasema heri mimba iliyoharibika kuliko yeye yani hiyo huja katika ubatili na huenda gizani nalo jina lake limefunikwa giza tena haikuliona jua wala kulifahamu basi hii imepita kustarehe kuliko yule nam ajapoishi miaka elfu mara mbili asijiburudishe kwa mema je wote hawaendi mahali pamoja kazi yote ya binadamu ni kwa kinywa chake walakini hata hivyo nafsi yake hashibi kwa maana mwenye hekima hupata faida gani kuliko mpumbavu au maskini ana nini kuliko yeye ajuaye kwenda mbele ya walio hai heri kuona kwa macho kuliko kutangatanga kwa tamaa hayo nayo ni ubatili na kujilisha upepo na awe kitu chochote aliitwa jina lake zamani za kale naye amejulikana kuwandiye mwanadamu wala hawezi kabisa kushindana na yeye aliye na uwezo kuliko yeye mwenyewe basi kwa kuwa kuna mambo mengi yaongezayo ubatili mwanadamu hufaidiwa nini kwa maana ni nani ajuaye yaliyo mema ya mwanadamu katika maisha yake siku zote za maisha yake a ubatili anayoishi kama kivuli kwa maana ni nani awezaye kumweleza mwanadamu mambo yatakayofuata baada yake chini ya jua7er mlango wa sifa njema kuliko marhamu nzuri na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu kwa maana huu ndiyo mwisho wa wanadamu wote naye aliye hai atautia moyoni mwake huzuni ni afadhali kuliko kicheko maana simanzi ya uso ni faida ya moyo moyo wake mwenye hekima umo nyumbani mwa matanga bali moyo wake mpumbavu umo nyumbani mwa furaha heri kusikia laumu ya wenye hekima kuliko mtu kusikia wimbo wa wapumbavu maana kama mlio ameiba chini ya sufuria ndivyo kilivyo kicheko cha mpumbavu hayo nayo ni ubatili kweli jeuri humpumbaza mwenye hekima na rushwa huuharibu heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi usifanye haraka kukasirika rohoni mwako maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu usiseme kwani siku za kali kupita siku hizi maana si kwa hekima uulizavyo neno hilo hekima ni njema mfano wa urithi nam nayo ni bora kwao walionaojua kwa maana hekima ni ulinzi kama vile fedha ilivyo ulinzi na ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima humhifadhi yeye aliye nayo tafakari vyema kazi yake mungu kwa sababu ni nani awezaye kukinyosha kitu kile alichokipotosha yeye siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya ufikiri mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili ili mwanadamu asipate kujua neno lolote litakalofuata baada yake mambo hayo yote nimeyaona mimi katika siku za ubatili wangu yuko mwenye haki apoteaye katika haki yake yuko na mtu mwovu azidishaye maisha yake katika udhalimu wake usiwe na haki kupita kiasi wala usijiongezee hekima mno kwani kujiangamiza mwenyewe usiwe mwovu kupita kiasi wala usiwe mpumbavu kwani ufe kabla ya wakati wako ni vizuri kwamba ulishike neno hilo nam hata kwa neno hilo tena usiuondoe mkono wako kwa kuwa mtu yule amchaye mungu atatoka katika hayo yote hekima ni nguvu zake mwenye hekima zaidi ya wakuu kumi waliomjini bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi tena usitie moyoni mwako maneno yote aliyosemwa usije ukamsikia mtuma wako mwenyewe ali anakutukana kwa kuwa mara nyingi moyo wako pia unajua ya kwamba wewe mwenyewe umewatukana watu wengine mambo hayo yote mimi nimeyahakikisha katika hekima nilisema mimi nitakuwa na hekima lakini imefarakana nami mambo yale yaliyo mbali na yale yaendayo chini sana ni mtu yupi awezaye kuyatafuta nikageuka na moyo wangu ulikazwa katika kujua na kupeleleza na kuitafuta hekima na maana ya mambo yaliyoko ili nifahamu ya kuwa uovu ni upumbavu na upumbavu ni wazimu nami nimeona lililo na uchungu kupita mauti yaani mwanamke ambayo moyo wake ni mitego na tanzi na mikono yake ni kama vifungo yeye ampendezaye mungu atamponyoka bali mwenye dhambi atanaswa na yeye tazama asema mhubiri mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili ili kuitafuta jumla ambayo bado nafsi yangu ni kali nikiitafuta nisiione mwanamume mmoja katika elfu nimemwona bali mwanamke moja miongoni mwa wote mimi sikumuona tazama hili tu nimeliona mungu amemfanya mwanadamu mnyofu lakini wamebuni mavumbuzi mengi mlango wa ni nani aliye kama mwenye hekima na ni nani ajuaye kufasiri neno hekima ya mtu humngariza uso wake na wa uso wake hubadilika mimi nasema hivi uishike amri ya mfalme na hiyo kwa sababu umeapa kwa mungu usifanye haraka kutoka mbele wake. usiendelee kufanya lililo baya maana yeye hufanya lolote limpendezalo kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu naye ni na nani awezaye kumwambia huyo wafanya nini aishikaye amri hatajua neno baya na moyo wake mwenye hekima hujua wakati na hukumu kwa maana kwa kila shauri kuna wakati na hukumu kwa sababu mashaka mwanadamu yaliyo juu yake ni makubwa kwa kuwa hajui atakayokuwako kwa maana ni nani awezaye kumweleza jinsi atakavyokuwa hakuna mwenye uwezo juu ya roho aizuie roho wala hana mamlaka juu ya siku ya kufa wala hakuna kuruhusiwa katika vita vile wala uovu hautomoku wa yule aliyeuzoea mambo hayo yote nimeyaona ni katiya moyo wangu katika kila kazi iliyofanyika chini ya jua kuna wakati ambapo mtu mmoja anayo mamlaka juu ya wenziwe kwa hasira yake pia nikaona waovu wamezikwa nao wamefika kaburini tena waliofanya mema wameondoka katika patakatifu nao wamesahauliwa mjini hayo nayo ni ubatili kwa sababu hukumu juu ya tendo baya haitekelezwi upesi mioyo ya wanadamu huthibitishwa ndani yao ili kutenda mabaya ajapokuwa mwenye dhambi amefanya maovu mara mia akazidisha siku zake lakini hata hivyo najua hakika ya kwamba itakuwa heri kwa wamcha wa mungu wenye kicho mbele zake walakini haitakuwa heri kwa mwovu wala hatazidisha siku zake zilizo kama kivuli kwa sababu hana kicho mbele za mungu kuna ubatili unaofanyika juu ya nchi kwamba wako wenye haki nao wapatilizwa kama kwa kazi yao waovu tena wako waovu naowapatilizwa kama kwa kazi yao wenye haki nami nikasema ya kuwa hayo nayo ni ubatili kisha nikaisifu furaha kwa sababu mwanadamu hana neno lolote lililojema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka na ya kuwa hilo likae naye katika mali yake siku zote za maisha yake alizompa mungu chini ya jua mimi nilipotia moyo wangu katika kuijua hekima na kuuona utumishi uliofanyika juu ya nchi maana kuna asiyepata usingizi kwa macho yake mchana wala usiku basi niliiona kazi yote ya mungu ya kuwa haitafutikani na mwanadamu kazi inayofanyika chini ya jua kwa sababu mwanadamu na akijisumbua kadiri awezavyo kuitafuta hata hivyo hataiona nam zaidi ya hayo mwenye hekima ajapodhania ya kuwa ataijua lakini yeye hataweza kuiona wa tisa. kwa ajili ya hayo yote nikatia moyo wangu katika kuyatafuta tafuta haya Hiya kuwa wenye haki na wenye hekima pamoja na matendo yao yote wamomkononi mwa mungu kwamba ni pendo au kwamba ni chuki mwanadamu hajui mambo yote yawapita mambo yote yawatukia wote sawasawa sawa. kuna tukio moja kwake mwenye haki na kwake asiye haki kwa mtu mwema na kwa mtu mwovu kwa aliye safi na kwa mtu asiye safi kwake yeye atoaye kafara na kwake asiyetoa kafara kama alivyohuyo mwema ndivyo alivyo mwenye dhambi yeye aapae na yeye aogopaye kiapo baa hilo ni katika mambo yote yanayofanyika chini ajua, ya jua ya kuwa wote wanalo tukio moja nam zaidi ya hayo mioyo ya wanadamu imejaa maovu na wazimu umu mioyoni mwao wakati walipo hai na baadaye huenda kwa wafu kwa kuwaliko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai maana ni afadhali mbwa aliyehai kuliko simba aliyekufa kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa lakini wafu hawajui neno lolote wala hawana ijara tena maana kumbukumbu lao limesahauliwa mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua wewe enenda zako ule chakula chako kwa furaha unywe mvinyo yako kwa moyo wa kuchangamka kwa kuwa mungu amekwisha kuzikubali kazi zako mavazi yako na yawe meupe siku zote wala kichwa chako kisikose marhamu uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili ulizopewa chini ya jua siku zote za ubatili wako kwa maana huo ni sehemu yako ya maisha na katika taabu zako ulizotaabika chini ya jua lolote mkono wako utakalolipata kulifanya ulifanye kwa nguvu zako kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo wala si waliohodari washindao vitani wala si wenye hekima wapatao chakula wala si watu ufahamu wapatao mali wala wenye ustadi wapatao upendeleo lakini wakati na bahati huwapata wote maana mwanadamu naye hajui wakati wake kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni kadhalika wanadamu hunaswa katika wakati mbaya unapowaangukia kwa gafula pia nimeona hekima chini ya jua nayo ni kama hivi tena kwangu mimi ilionekana kuwa ni neno kubwa palikuwa na mji mdogo na watu ndani yake walikuwa wachache akaja mfalme mkuu juu yake akauhusuru akajenga ngome kubwa ili kuupiga basi kulionekana humo mtu maskini mwenye hekima naye kwa hekima yake akauokoa mji ule lakini hata hivyo hapakuwa na mtu yeyote aliyemkumbuka yule mtu maskini ndipo niliposema bora hekima kuliko nguvu walakini hekima ya maskini hudharauliwa wala maneno yake hayasikilizwi maneno ya wenye hekima yanenwayo taratibu husikiwa zaidi ya mlio wake atawalaye katikati ya wapumbavu hekima ndiyo bora kupita silaha za vita lakini mkosaji mmoja huharibu mema mengi mlango wa kumi mainzi mafu huvundisha marhamu ya muza marashi kadhalika upumbavu habwa ni mzito kuliko hekima na heshima moyo Mwe wake mwenye hekima upo upande wa kume bali moyo wake mpumbavu upo mkono wa kushoto nam huyo mpumbavu tena aendapo njiani hupungukiwa na fahamu zake hata humwambia kila mtu yakuwa yeye ni mpumbavu roho yake mtawala ikiinuka kinyume chako usiondoke mara mahali pako ulipo kwa maana roho ya upole hutuliza machukizo yaliyo makubwa likobani chini ya jua liloliona ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye ya kuwa upumbavu huwekwa mahali pajuu sana nao hukaa mahali pachini mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake na yeye abomwaye boma nyoka atamuma mwenye kuchonga mawe ataumizwa kwayo naye apaswaye miti huona hatari katika hiyo iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi ndipo hanabudi kutumia nguvu zaidi walakini afaa kutumia hekima na kufanikiwa nyoka akiuma asijatumbuizwa basi hakuna faida ya mtumbuizi maneno ya kinywa chake mwenye hekima yananeema neema bali midomo ya mpumbavu itammeza nafsi yake mwanzo wa maneno ya kinywa chake ni upuuzi na mwisho wa usemi wake ni wazimu wenye hatari tena upumbavu huongeza maneno lakini mwanadamu hajui atakayokuwako nayo yu atakayokuwa baada yake ni nani awezai kumweleza kazi yao wapumbavu huwachosha kila mmoja maana hajui hata njia kuuendea mji ole wako nchi akiwa mfalme wako ni kijana na wakuu wako hula asubuhi heri kwako nchi mfalme wako akiwa mtoto wa watu na wakuu wako hula wakati ufaao ili makusudi wapate nguvu wala si kwa ajili ya ulevi kwa sababu ya uvivu paa hunepa na kwa utepetevu wa mikono nyumba huvuja karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko na divai huyafurahisha maisha na fedha huleta jawabu la mambo yote usimlaani mfalme la hata katika wazo lako wala usiwalaani wakwasi chumbani mwako kwa kuwa ndege wa anga ataichukua sauti na mwenye mabawa ataitoa 11 tupa chakula chako usoni pamaji maana utakiona baada ya siku nyingi uwagawie sehemu watu saba hata wanane maana hujui baagani litakalokuwa juu ya nchi mawingu yataimimina juu ya nchi na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini paangukapo ule mti papo hapo utalala mwenye kuuangalia upepo hatapanda naye ayatazamaye mawingu hatavuna kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi wala jinsi mifupa ikuwavyo tumboni mwake mja mzito kadhalika huijui kazi ya mungu afanyaye mambo yote asubuhi panda mbegu zako wala jioni usiuzuie mkono wako kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa kama ni hii au hii au kama zote zitafaa sawasawa kweli nuru ni tamu tena ni jambo la kupendeza macho kutazama jua nam mtu akiishi miaka mingi na aifurahiye yote lakini nazikumbuke siku zijazo za giza kwa maana zitakuwa nyingi mambo yote yajayo ni ubatili wewe kijana ufurahie ujana wako na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako lakini ujue ya kwamba kwa ajili ya hayo yote mungu atakuleta hukumuni kwa hiyo ondoa majonzi moyoni mwako na uondoe ubaya mwilini mwako kwa maana ujana ni ubatili na utu uzima pia Mlango siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizombaya wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema hapo wenye nguvu watakapojiinamisha na wasagao kukoma kwa kuwa ni haba nao wachunguliao madirishani kutiwa giza na milango kufungwa katika njia kuu sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo na mtu kusituka kwa sauti ya ndege nao binti za kuimba watapunguzwa naam wataogopa kilichoinuka na vitisho vitakuwa njiani na mlozi utachanua maua na panzi atakuwa ni mzigo mzito na pilipili pili hoho itapasuka maana mtu aiendea nyumba yake ya milele nao waombole zao wazunguka njiani kabla haija katika kamba ya fedha au kuvunjwa bakuli la dhahabu au mtungi kuvunjika kisimani au gurudumu kuvunjika birikani nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa na roho kumrudia mungu aliyeitoa mhubiri asema ubatili mtupu mambo yote ni ubatili walakini kwa sababu huyo mhubiri alikuwa na hekima aliendelea kuwafundisha watu maarifa nam akatafakari akatafuta tafuta akatunga mithali nyingi huyo mhubiri akatafuta tafuta ili apate kuona maneno yapendezayo na yale yaliyoandikwa kwa unyofu yaani maneno ya kweli maneno yao wenye hekima huwa mfano wa michokoo na kama misumari iliyogongomewa sana ndivyo yalivyo maneno yao waliowakuwa makusanyiko ambayo yatoka kwa mchungaji mmoja tena zaidi ya hayo mwanangu kubali maonyo hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi na kusoma sana huchosha mwili hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa mche mungu nawe uzishike amri zake maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu kwa maana mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri likiwa jema au likiwa baya